Naam, bana mambo vipi? Kama kawaida, kwa majina naitwa Mr. RJ, na kama kawaida nimekuwa nikikuletea video tofauti ambazo zinahusiana na masuala ya drone au quadcopter. Na siku ya leo ninayo video ambayo nitazungumzia ujio wa drone mpya ambayo ni mini drone, ambayo ni Mini 4 Pro. Kama kawaida mini drone manake ni drone ambayo inakuwa na uzito chini ya gramu 250, uzito ambao kwa nchi nyingi hauhitajiki kufuata mlolongo mrefu wa procedures kwa ajili ya kufanya registration, ni kununua na kuingia moja kwa moja kwenye matumizi yako. Sasa Mini 4 Pro imetoka jana tarehe 25. Sasa nitaenda kuzungumzia mambo machache ya muhimu kwa urefu wake na kwa upana wake, ili sasa wewe mwenyewe uweze kuamua kwamba je, ni drone ambayo inakufaa au ni drone ambayo haikufai. Kwa sababu huenda wewe ni mpya katika masuala ya drone, lakini pia unaweza kawa unamiliki labda version nyingine ya drone kama Mini ya kwanza, Mini 2, Mini 3 Pro, Mini 2 SE na kadhalika. Kwa sasa nitaenda kuzungumza sifa moja baada ya nyingine katika mambo yote ambayo ni ya muhimu kwa ajili ya wewe kufanya decision kwamba endapo hii ni drone ambayo inakufaa, lakini pia huenda ni drone ambayo haikufai. Naam, factor ya kwanza ambayo nitazungumzia ni transmission distance. Na transmission distance kama kawaida ni umbali kutoka mimi nilipo take off mpaka drone yangu itakapofika, lakini bado nikawa na uwezo wa kupokea live feed kutokea kwenye drone. Kwa maana ya kwamba ile video ile nikawa naweza kuipata kwenye remote control moja kwa moja. Sasa tumeona Mini 2 alikuwa na kilomita 10, tukaona Mini 3 Pro alikuwa na kilomita 12, tukaja kwa Mini 4 Pro sasa imekuja na transmission distance kubwa kabisa ambayo ni kilomita 20. Ni drone chache sana ambazo zinafikia hii transmission distance, kwa sababu hata tukiangalia Mavic 3 Pro yenyewe ilikuja na ikiwa na kilomita 15, lakini DJI wameupdate kwa upande wa teknolojia, wamekuja na OcuSync 4 teknolojia ambayo sasa inakuwezesha kupata live feed ya 1080 katika frame rate ya 60 katika umbali wa kilomita 20. Ni drone chache sana zina hii capability, ikiwepo drone mpya pia ya DJI ambayo imetoka majuzi, DJI Mavic Air 3. Sasa DJI Mavic Air 3. Kwa sasa ni sifa ambayo imewekwa katika Mini Pro, lakini ni sifa ambayo ni unique sana kwa sababu drone nyingi hazina. Kwa sasa kama kwa upande wako wewe matumizi yako ya drone yanahusisha drone kwenda mbali sana, au wakati una operate drone yako yote uliokuepo nayo ulikuwa unapata shida ya signal, kwa maana ya kwamba signal inakuwa inakatakata, kwa maana yake OcuSync 4 ipo kwenye Mini 4 Pro na itakusaidia wewe kupata live feed katika quality kubwa, lakini pia katika umbali mrefu. Kwa hiyo ni sifa ya kwanza. Kwa kama kwako wewe issue ni transmission distance, basi Mini 4 Pro ni drone ambayo inakufaa. Sifa ya pili ambayo nitazungumzia ni obstacle avoidance. Tuliona kwamba Mini 2 ilikuwa haina obstacle avoidance, tukaje tukaona Mini 3 Pro ikawa na obstacle avoidance, lakini ikawa ni mbele, nyuma pamoja na chini. Lakini tunaona Mini 4 Pro ina omnidirectional obstacle avoidance, kwa maana ya kwamba yani katika engo yoyote yenyewe inaweza ikasense kama kuna obstacle yoyote, either ikakwepa au ikabypass kulingana na wewe mwenyewe ambavyo umeseti. Mojawapo ya drone pia kubwa ambazo zina hii sifa ni hii drone mpya ya Mavic Air 3. Yenyewe pia ina omnidirectional obstacle avoidance. Kwa sasa kama wewe unahofia sana kucrash, unahitaji drone ambayo ina obstacle avoidance na bado ni mini drone, hii Mini 4 Pro ni kwa ajili yako. Kwa hiyo ni sifa ya pili ya muhimu au update ya muhimu katika Mini 4 Pro. Lakini sifa nyingine kwa upande sasa wa image quality, kwa watu ambao sasa tunazingatia sana ubora wa either wa image au video ambayo inatoka katika drone. Tumeona Mini 2 na najaribu kufanya comparison ya Mini kwa sababu zote zina uzito wa gramu chini ya 250. Mini 2 ilikuwa ina shoot tu kawaida, yani profile ya kawaida ambayo ina sharpness yake tayari, ina rangi, kila kitu. Kwa maana yake inakupa flexibility ndogo ya kufanya post production. Lakini
tunaona Mini 3 Pro wali-update wakaweka D-Scene like ambayo ni half ya logi pamoja na normal, kwa maana ya kwamba inakupa flexibility kubwa kidogo ya kufanya post production, kwa maana ya editing, edit sharpness, edit color na nini. Kwa hiyo inakupa room kubwa. Lakini tunaona sasa Mini 4 Pro ina D log M. Sasa hii ni logi kabisa kiasi kwamba inakupatia higher dynamic range kwa watu ambao wanafanya video wananielewa. Kwa sasa Mini 4 Pro ina advantage hiyo, inakuja na D log M ambayo sasa ni flat profile ambayo inakupa sasa detail nyingi za highlight pamoja na shadows ambazo zitakusaidia wewe kwenye post production. Kwa hiyo ni sifa nyingine ya muhimu ya Mini 4 Pro. Lakini pia kama Mini 3 Pro ina megapixel 48 kwa watu ambao wanapenda kupiga picha. Lakini pia nakuja kwa upande wa frame rate, ina shoot mpaka frame rate ya 100. Sasa kama wewe unahitaji sana slow motion, tunaona Mini 3 Pro ilikuwa imeishia 60 frame per second. Tunaona hii hapa Mini 2 yenyewe ilikuwa inaishia 30 frame per second. Kwa sasa hii yenyewe Mini 4 Pro inakupa 100 fps. Sasa kama wewe una capture footage na baadaye kwenye posti unatengeneza slow motion, basi Mini 4 Pro ni kwa ajili yako pia. Kwa sasa hizi ni baadhi ya sifa za muhimu ambazo tunazizungumzia ambazo zitakusaidia wewe kuamua sasa kwa upande wa kwamba ni drone ambayo inakufaa au haikufai. Lakini kitu kingine katika swala hilo la image nitazungumzia ni sensor size. Kwa watu ambao wanadili sana na kamera, sensor size tunaelewa. Kuna 4 sensor, kuna 1 inch sensor, kuna full frame sensor, kuna APC sensor. Sasa kwa version zilizopita Mini 2 ilikuwa na 1/2.3 sensor, lakini tukaona Mini 3 Pro ikaja na 1/1.3 sensor. Lakini pia tunaona kwa upande wa Mini 4 Pro hamna changes yoyote ya sensor size. Kwa hiyo tunaona Mini 3 Pro ilikuwa na 1/1.3, lakini pia Mini 4 Pro ina ukubwa wa sensor huo. Kwa maana yake zile information na amount of light ambayo ungeweza kuipata kwa Mini 3 Pro, hiyo pia unaweza kuipata kwa upande wa Mini 4 Pro. Kwa sasa wewe kama issue yako kubwa ni image quality, hapo kuna Mini 3 Pro na hapo kuna Mini 4 Pro, basi unaweza kaangalia kwamba sensor inafanana, hizo megapixel 48 zinafanana. Tofauti tu ni kwamba hiyo inashuti D-Scene like, lakini hiyo inashuti hiyo D log M. Kwa sasa tofauti ni ndogo sana. Sasa ina depend na wewe, kwa sababu pia na hizo features zingine ambayo hiyo Mini 4 Pro imekuja nazo. Lakini kitu kingine ni kwamba Mini 4 Pro inakuja na remote nyingine, kwa sababu inatumia OcuSync 4. Haitatumia tena ile remote ambayo tulikuwa tunaitumia RCN1 kwa hizi version za Mini 3 Pro, lakini pia na Mini 2 yenyewe imekuja na teknolojia mpya ya OcuSync 4. Kwa maana yake utahitajika kununua remote nyingine mpya. Kwa Mini 3 Pro tulikuwa tunaweza kununua tu drone peke yake, ukaweza kuitumia na RCN1 ambao tunaitumia pia kwenye Mini 2. Lakini sasa kwa Mini 4 Pro utahitajika kununua remote mpya. Kuna remote control ambayo inakuja pia na monitor kama ambayo ilikuja na Mini 3 Pro, lakini pia kuna remote nyingine ambayo utaweka simu au tablet, lakini hii hasa haiji sasa na monitor, lakini zote zina OcuSync 4. Na hii ambayo yenyewe haina monitor inaitwa RCN2. Kwa sasa ni swala la wewe sasa kuamua kwamba una upgrade kwenda Mini 4 Pro au unabaki katika drone ambayo unayo, au pia kwamba Mini 4 Pro inafaa kwa ajili ya wewe kuanzia maisha au vipi, na depend na bajeti yako. Lakini kitu kingine ambacho kipo kwa Mini 4 Pro, kuna kitu wanaitaga waypoint. So kitu ambacho ni cha muhimu sana, lakini na depend na wewe kwamba ile flight yako unaipanga kwamba drone yangu itaanzia hapa, itafly hapa mpaka itarudi. Hicho kitu pia kipo kwenye Mini 4 Pro. Lakini pia kitu kingine ambacho wameongeza kwenye Mini 4 Pro ni tracking. Sasa hii tracking wanaita 360 tracking, kwamba
yani drone inaweza ikakutraki katika nyuzi 360. Tracking nyingi ambazo tunazipata katika drone nyingi ikiwemo Mini 3 Pro ni kwamba inakutrack tu. Kwa mfano ukisema kwamba ikutrack mgongoni, maana yake yenyewe itabaki tu huko nyuma, lakini Mini 4 Pro inakuruhusu sasa wewe kuna sehemu tu ya kufanya setting. Ukifanya setting hiyo drone itakutrack. Sasa inaweza ikawa inakuzunguka hivi inakutrack, afu baadaye kisha afika katika original sehemu ambayo inaishia, inaendelea kufanya tracking ya kawaida. Hicho kitu pia kipo, unaweza kufuatilia tu video za watu ambao tayari wanayo Mini 4 Pro mkononi, kwa sababu huku Tanzania kidogo zinachelewa kutufikia, lakini hicho pia ni kitu ambacho wameongeza. Lakini sasa nitaenda sasa kuhitimisha video yangu kwa kutoa sasa kama ushauri. Kama wewe unahitaji omnidirectional obstacle avoidance, kama unahitaji transmission distance kubwa, kama unahitaji dialogue game, na kama unahitaji hizo waypoints, na kama unahitaji 360 tracking, Mini 4 Pro ni kwa ajili yako. Lakini pia kama wewe concern yako kubwa tu ni image quality, unaweza ukachukua tu Mini 3 Pro, kwa sababu kwenye upande wa image quality ni vitu vichache sana vinatofautiana. Lakini pia labda kama unahitaji kufanya slow motion, lakini bado Mini 3 Pro ina 60 frame per second, ambayo kwa slow inaweza kukupatia slow motion. Lakini kama unahitaji ultra slow motion, unachukua hiyo Mini 4 Pro ina 100 frame per second, kwa hiyo itakupatia footage ambayo ni very slow, lakini pia katika resolution ya 4K. Sasa hayo ndio ya kwangu kwa leo kuhusiana na na Mini 4 Pro. Kama kuna swali lolote, basi unaweza ukaniandikia kwenye comment, ushauri na nini kila kitu, au kama kuna kitu ungependa nizungumzie, basi acha maoni yako kwenye comment na mimi nitayafanyia kazi. Karibu katika video nyingine.